Amu TV, the stories behind the scenes. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ها هو شهر رمضان قد قارب تمامه وتصرمت لياليه وأيامه، فاستثمروا ما بقي من أوقاته بما يقربكم إلى ربكم، واعلموا أن فرصة إدراك ليلة القدر لم تزل سانحة فيما بقي من هذا الشهر. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد شرع لنا في ختام الشهر عبادات جليلة نزداد بها إيمانا ونكمل بها عباداتنا. شرع الله لنا زكاة الفطر والتكبير وصلاة العيدين. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Hili ndio juma, hamkula juma la mwisho, juma tulwida la Ramadhan. Siku upita yani haraka mno, upesi mno kulingana hali ya maisha yaliyo. Yuzi kwa kikongoea Ramadhani, tukiandaa, tukiulizana, tutafunga hii na joto hili, kutakuwa hii, namna hiyo. Ana leo tuko katika juma la mwisho ambalo tarajia inshallah Mwenyezi Mungu kama aliyotuwafikia kuiwahi Ramadhani hii ya mwaka huu, pia tutakabalia yale tuliyofanya, sio mambo ya kwenda haba amansura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametumia fani moja mara nyingi sana, fani ya kupiga mifano katika kuelezea jambo. Kwenye Qur'an kumekuwa mifano zaidi ya 43 bali bali. Mwenyezi Mungu atuambia wa yadhribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapigia mifano watu hasa huenda wakatanabahi wakafahamu ile ambalo Mungu ataka kuambia. Kwa hiyo hii ni fani katika lugha mbalimbali ipo, na hatufanya makosa tukiitumia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezoea kuitumia mara nyingi kwenye Qur'an. Na mfano waweza kuwa ni jambo toto, jambo kubwa, hata Mungu alituambia inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Hata mfano wa mbu Mungu si haoni ni kujera wala ni kukosa kupiga mfano wa mbu. Kwa hiyo hii yeye tutajizungumzia Ramadhani, napenda tupige mfano wa Ramadhani na mikao ya mpira. Maana mikao ya mpira ndiyo matezo yaliyotawala ulimwenguni kote, magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, washindwa wote kwa mipirani. Mfano wa Ramadhani na mipira namna hii. Zile mikao mikubwa ya ushindani mikubwa ile, kabla ya muda wa mashindano kwa kweli kuwa tayari kuandaa wale watezaji wao kwa mazoezi maalum, ambao wenyewe wana hutiwa kambini. Wakati wa kambini wakawekewa na miko kwa muda na gharama na kuwekwa watu wenye kuwafundisha na nini. Lakini lengo la kutiwa kambini si kuwekwa pale kambini na kupata yale mafundisho na mazoezi magumu. Lengo ni kwamba baada ya kambi, baada ya kambi kimalizika, wafaidike wale waliokuwa kwenye kambi
na yale mazoezi na mafundisho waliyopata wakati wa kipindi kile, kiwa ni mwezi, kiwa ni ngapi, wafaidike ili wavune matunda ya ile juhudi walioifanya kwenye ule mwezi wakati wa mechi. Wakati wa mechi hakuna mazoezi, lakini mazoezi utangulia mechi. Huu ndio mfano wa Ramadhani kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea huu mwezi wa Ramadhani wa siku 29 ama 30 kwa lengo kwamba kututia kwenye kambi ya mazoezi yatuwe wema zaidi. Lakini sio tu katika Ramadhani, kisa tumwatie mwenye Ramadhani kitoka ende nayo yote ili yale tuliyozoea Ramadhani, mazuri tuliyozoeza au maovu tuliyoyatenga, tuendelee nazo zile hali ama zile sifa tulizopata kwenye Ramadhani baada ya Ramadhani. Lengo ni baada ya Ramadhani, si Ramadhani yenyewe. Ramadhani wakati tu wa kutarambahishwa kwamba mwaweza, mkitaka mwaweza, mraibu aweza kuwata uraibu, mwenye mangineo aweza kuwata mangine, mwenye kutosali aweza kusali pia katika Ramadhani, ili kusudi baada ya Ramadhani watu waweze kufuza na yale waliyopata Ramadhani. Lakini ikiwa Ramadhani kimalizika tutarudia pale pale tulipokuwa kabla ya Ramadhani, itakuwa ni kama ambao hatukufaidika na ule mwezi wa Ramadhani. Mwezi mzima tumeingia kambini usiku mtana, kisa mwezi kimalizika tumerudia pale pale sufuri tulipokuweko, itakuwa hakuna faida. Lazima mtu ahakikishe, afanye bidii kwamba ile mazuri aliyozoea Ramadhani atafuza nayo kwa kiwango kitoto. Si kweli kwamba kila mmoja malanti aweza kuwa kama aliyokuwa kwenye Ramadhani. Alikuwa akisoma juzu tatu kwa siku, malanti hata robo juzu ntabu. Lakini usiwate kabisa. Usiwate kabisa. Hata kama ni magombo matatu kwa siku usome, ili itakapokuwa Ramadhani nyingine ile Qur'ani sikombe yao umekuwa yeye, ulikuwa uko wapi wewe? Nyezi zote hizo kutamani. Yaani wewe Muislamu uone haya Ramadhani kukuuliza ulikuwa uko wapi? Nyezi zote zimepita siku kusikia sauti yako hata siku moja ukinisoma. Naipendezi yani. Kwa hiyo hii ndio mfano wa Ramadhani. Katika Ramadhani namna hiyo kwamba tuweze kuiandaa kwa mambo ambayo yatakuwa baada ya Ramadhani. Lingine katika matezo haya ya mpira. Kuna kipindi kwenye mpira wao mkuu wenyewe injury time. Na Ramadhani inayo injury time yake. Wale watezaji mpira sura wateza kwa kudharau dharau, lakini dakika za mwisho mwisho zile kama mlivyoona mimi sikuangalia usikia yana matokeo ya yana yalivyokuwa na dakika za mwisho, ni kwamba wale watezai wale wenye kuteza waliikaza wote pande mbili, walofungwa huikaza watakokomboa na walofunga huikaza watakaskombolewe au huikaza waongeze goli la zaidi. Hii atakayo ndio hali katika mwisho wa Ramadhani hali yetu. Lakini sisi si namna hiyo. Utakuta mwanzo wa Ramadhani tulikuwa na nishati na bidii ya mazuri yote, kusoma usoma sana Qur'ani, kuswali misikiti, kipata jamaa mzuri mzuri. Lakini kile kikaribia mwisho wa Ramadhani, badala ya kuikaza sisi uzidi kuregeza, una imezie tena na imalizike na pengo to Ramadhani haimaliziki, tukarudia maisha yetu. Si namna hiyo. Mwisho mwisho atakikana tuikaze zaidi, tuipotolee kwa sababu nyingi. Moja katika sababu ni kwamba atarajiwa Lailatul Qadr, yule usiku maalum, usiku mahsus ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliukhusu umma huu kwa kuwekea Lailatul Qadr. Yeye mwenyewe ndio aliyoupaina. Au kuandikwa Lailatul Qadr na mtume wala yoyote. Lailatul Qadr aliyoitaina Lailatul Qadr ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na fadhila zake ni yeye mwenyewe alionena kwamba fadhila zake khairun min alfi shahr, kuonesha utukufu wa usiku huu. Usiku wa Lailatul Qadr mtume sasa alitumia hadithi yake maarufu, taharau Lailatul Qadr fil witri min ashri alawakhiri, woteeni ama ulimbikeni huu usiku wa Lailatul Qadr katika witri za kumi la mwisho. Witri wandia 21 na 3 na 5 na 7 na 9. Tatu zimepita. Sasa lakini kuna siku mbili za witri ziko mbele yetu. Kwa hiyo mtu ufanya bidii hasa kama hauyatokea, na Allahu aalam
pangine hasa utatokea katika hizo mbili zilizobakia, 7:20 usiku wa 7:20 na usiku wa 9. Kwa hiyo bado nafasi ipo, hiyo uliregea regea huko nyuma kazana, sasa ipotolee kama alivyokuwa Mtume صلى الله عليه وسلم anamtumbia Aisha, kana Rasulullah صلى الله عليه وسلم idha dakhala al-ashru shadda al-mizara wa ayqadha ahla. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa wakati uhai wake likiingia kumi la mwisho la Ramadhani, kumi la mwisho ile batunalo, shadda al-mizara kiswahili na likiipuja kibobwe. Kuipuja kibobwe katika kazi ni kwamba umeiandalia kufanya kazi kisawa sawa kwa bidii na jitihada. Wa aqadha ahla, pia alikuwa hatosheki kufanya yeye tu, wa aqadha ahla, akiwaamsha na watu wake wa nyumbani kwamba fanye pamoja, washirikiane. Hii ndio namna alivyokuwa Mtume صلى الله عليه وسلم. Na Mtume ni yule ambaye ameambiwa Mwenyezi Mungu amemsamehe, hana makosa aituki yeye, lakini alikifanya namna hiyo. Kwa hiyo sisi ambao tuenezee makosa, ni uwinga mtu kuwata masiku kama haya ambao hana dhamana kwamba mwakani tayawahi wala hayawahi. Kwa hivyo kubakie masiku mawili, tufanye bidii, tukakawane, tuipotolee, tuikazeni ili asitupite. Lingine katika pia kule namna kushindikiza mwezi, kushindikiza mwezi. Baadhi ya watu wanayoona ihya, na ukisikia ihya maana yake mtu ameiandaa mwezi mzima hakusaga, lakini kesho ni idi siku ile atasaga. Si sawa namna hii, si sawa kabisa. Itakuwa yani kama mtu ambaye kwamba umejenga sasa, umeshika mtaimbo, huvunja yale uliyoyajenga. Ihya hawa walioweka hapo nyuma ilikuwa maana yake ni watu dirikana, wakawa ule usiku huhuisha katika mambo ya khairi. Tarawih imezie, sio, hakuna tarawih tena, Ramadhani imekwisha. Lakini ule usiku wa mwisho wa kesho ni Idi, wakaupitisha katika mambo ya khairi. Si lazima uende msikitini, hata kwako nyumbani popote, lakini usiufanye kwamba ndio usiku wa kuanda maasi ya upia. Sasa ndio chapter nyingine, sasa chapter ya Ramadhani kwisa full stop, hasa tunafungua chapter ya malanti, na mwanzo ni usiku huu. Si sawa namna hiyo, hata ni kukosa heshima ya ule mwezi wa Ramadhani na kwa ule aliotuwekea mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo halimo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupangia namna ya kushindikiza ama ya kuuaga mwezi wa Ramadhani. Kwanza ametuwekea zakatul fitr, kama hadithi sahihi inaona kwamba faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri kwa kila Muislamu. Mwisho wa Ramadhani kimalizika, kuna zakatul fitri, na zakatul fitri zina malengo yake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia, tuhuratun lisaimi wa tu'matun lilmasakin. Shabaha na lengo la zakatul fitri mambo mawili. Kwanza ni tuhuratun lisaimi, ni kumtakasia saumu yake yule aliyofunga. Inawezekana pengine hapa na pale umetia tia dosari ya saumu, kwa hiyo ilikenda kwa kimwa kwa mwaka kuu iende safi. Kwa hiyo toa zakatul fitri ni faida yako wewe kwanza, wewe mwenyewe, la kwanza. La pili, lengo la pili ni tu'matun lilmasakin, ni kuwasahilishia wale maskini nao siku ile ya Idi wawe na Idi kama walionayo watu wengine. Itakuwa si haki kufunga, tumefunga suteni pamoja, sampuli moja, saa zile zile, siku zile zile, kisa Idi wengine wamesinyaa, wengine wafunga milango kwa ndani. Hatia ni kwamba ni maskini, hawana kitu. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم akaweka zakatul fitri, na kwa hikma yake hakuwaekea waliofunga tu, ingawa wa kwanza kupasilizwa ni waliofunga, lakini wowote, hata zijana zitoto ambao hawakufunga, watu wazima, wawe kila mmoja atolewe zakatul fitri. Na zakatul fitri yani ni kwa ule ambao amekamilisha mahitaji yake ya usiku wa kuamkia Idi na mtana wa Idi. Kisa kwa Mungu amekujalia unacho cha kutosha usiku wa yeye wa Idi na kesho yake mtana wa Idi umepata, ukipata cha zaidi, zakatul fitri zimeweza kukupasa, si za matajiri. Lengo la moja katika zakatul fitri ni kwamba watu waondoe ile hisia kwamba watu wao ni wenye nacho, sio wenye nacho tu watu wao. Kuna wenye nacho cha lazima, zaka kama Mwenyezi Mungu alivyotuwekea, lakini kuna zakatul fitri ni kwa kila mmoja ambao amekamilisha tu haja zake za kimsingi za usiku wa kuamkia Idi na mtana wa Idi. Kisha kupata zaidi ya hapo, zakatul fitri imeweza kukupasa. Ikiwa ulicho nacho hakitoshi wote, manake kila mtu lazima aitolee yeye, amtolee na kula ambao ni jukumu lake kumgharimikia maisha yake kila siku.
ikiwa ni mke ni vijana ni wazazi wewe ndio jukumu lako huangalie wewe basi itakubidi sasa kiwa huwezi watanganya wote toa kwanza nafsi yako wewe mwenyewe ikiwa imewezekana na wakaribu nayo mke wako na kadhalika kadiri ya uwezo wako lakini tusieni maanani hizi zakatul fitri zimewekewa lengo na shabaha na Mtume صلى الله عليه وسلم alieleza alieleza takriban kwa kipimo cha chakula ni kilo mbili na nusu kilo mbili na nusu ndio kipimo na kila jambo la kusikitisha sana kila ikikaribia Idi ya mfungo kwanza huwa na mijadala na majibizano na mivutano ufaa kutoa senti haifai ufaa kutoa senti haifai wale wanenao haifai hawaneni hawaji wa kweli kunena kwamba wako na wanenao hufaa wako na wanazooni kutabiriwa kuzingatiwa kabisa wanenao kwamba hufaa senti katika fikhi kuna mambo mawili au kuna makundi mawili kuna kundi wao huangalia nasi nasi ni ile hadithi ama namna ile unena basi kuna maneno mengine ni hiyo hiyo menena toa ni ngano tende zabibu zicho hizo alozita ni hizo hizo wale watu hula hawali hataki kuyua yeye ngano ni ngano si hadithi ya ngano ya chakula sasa wako na wengine angalia maqasid sharia malengo ya sharia ni nini kuweka jambo hili tunaeleza kwa madhadhina aghnuhum an dhulli suali fi hadha al-yawm wakuwasisheni yani wafanyani hawa maskini watosheke waepuke udhalilifu wa kuomba hata kama si siku zote lakini fi hadha al-yawm katika hii siku ya Idi Idi iwe ni Idi kwa watu wote kwa hiyo maswali kwamba haifai kutoa senti lazima iwe nafaka si kauli ya wote kuna baadhi ya masahaba kama Sayyidina Umar bin Khattab mwanawe wa bin Umar na baadhi ya tabiina kama Bara bin Abdul Aziz na wanazuoni wengine katika maimamu Abi Hanifa kauli moja Imam Ahmad kaena kufaa pia kutoa thamani ya kile chakula sasa la kuangaliwa hapa ni kuangaliwa lengo tutalitimiza kwa ipi katika mawili haya mkusanyie mtu nusu gunia la ngano mpekee uyamtimizia haja zake mimi wakati boya nilikuwa kwa Maka wakati wa Idi kaona kwa mato yangu wale wenye kutoa zakatul fitri huingia dukani wakanunua mfuko wanga tayari mifuko mizie kuwekwa toa riali zake kama tano ni ngapi kapoa mfuko wake na weka toka nao kwa mkwesha ule aliyoko wako tele watu wameketi ngoja kupoa kisa hawa waliopoa urudi wakaenda dukani na treshi ya mifuko yao ya ngano wakazanya kwa wenye maduka kwa nusu ya thamani sasa hapo walionufaika ni maskini ama ni mwenye biashara ambao sio lengo lengo ni kumnufaisha yule ambao amekusudiwa ama ni maskini na kwa wakati tulionao senti ni aula kupoa mtu ambao yeye astahili kupoa zakatul fitri kwa sababu una mambo mengi anataka kufanya si matumbo tu kuna mengi mengine hayahitajia kuna vijana wengine hawayakamilikiwa ingawa wengine usaidiwa lakini kuna wengine hawayakamilikiwa hata wengine hupata ni nguo moja pea moja yeye unawende wana mbili tatu naenda tamani kwa na mbili tatu na kwa halu majara kwa hivyo kuna mahitaji kwa hivyo hii masala ya zakatul fitri kwamba hufaa kutolewa senti ama haifai atakayakome si mambo ya watu kuvutana hatuna mambo mengine kuvutana nayo ila haya kila mwaka kiriba goji goji kiriba goji goji mpaka watu sikia kutoana katika mipaka yani hana imani yule hana msimamo si namna hiyo mambo hayatukuna namna zakatul fitri ni kitu kimewekwa kwa lengo na shabaha sasa nikuangalia ile hali ikiwa uko mahala chakula ni adimu ama wakati chakula ni adimu hakuna hapo ni aula umpe mtu chakula kwa sababu hata ukampa kikapu cha mapesa hakitamfalia kitu chakula kipatikani lakini uko mahala kuna aina ya chakula na yeye una mahitaji tofauti kumpa senti ndio itakuwa umetimiza ile lengo lolowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam la zakatul fitri watu angalia malengo ya mambo hapa mfano kwamba hawa wanenao haifai la chakula bali khalifu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maslaha ya wenye kupoa kitabu za fiqi zote ukombea zakatul fitri itolewe min ghalibi qutil balad min ghalibi qutil balad yani aghlabi
ya chakula kilivacho pale mwili. Rudia hadithi za mtume zote. Unionyeshe mahala pamoja tu mtume anatoani ghalibi qutil balad. Pahali pamoja tu. Hadithi zote zake alionena zakatul fitri. Hakunena toani min ghalibi qutil balad. Toani kile chakula cha aghlabi kilivacho mwili. Alitaja zitu maalum. Chende, zabibu, shairi, akitini maziwa ya unga, zitu namna hiyo ambazo kwa wakati wake zilikuwa ndizo za kula maarufu katika ile eneo aliloishi kwa muda ule. Alikuwa ni za kawaida watu kula chakula, lakini wakati huu wetu wao nyani alao tende kama chakula, kila moya hiyo atende kitu cha haba mbili tatu kutabaruku na kadhalika, na zabibu ni yao yao, wengine hawasubutu kamwe kusidare za zabibu na kadhalika. Kwa hiyo hawa walionena min ghalibi kutil baladi wametoa wapi? Wameangalia lengo la zakatul fitri. Lengo la zakatul fitri ni kumpa ule mwenye kuoa. Sasa wameona tukimpa zile alizotaja mtume hatunufaika nazo, kwa hivyo tuweke kifungu hiki min ghalibi kutil baladi. Kwa hivyo wengine wakaona tunene watu wapoe pesa, wapoe thamani ya kile chakula, watanufaika zaidi. Kwa hivyo hili ni swali ambalo kwamba halitakikani mivutano. Tuangalie mengine ya watu kuvutana, kiwa hatuna budi kuvutana, lakini si kwa mambo kama haya ambayo ni mambo mtu hakutoka katika dini wala hakukhalifu sharia akitoa zakatul fitri zake, kutoa senti, ameangalia kiini hasa tunachokusudiwa ni kitu gani. Kwa hiyo zakatul fitri ni jambo lipo na ni jambo latakikana, na kila mmoja ambao kwamba ameweza kuitosheleza haja zake za usiku wa kuamkia Idi na mtana wa Idi kipata cha ziada, ni wajibu wake atoe. Kama haitoshi watu wote wa nyumbani, atoe yeye mwenyewe kwa niaba yake. Na wenye kupoa hapa si watu wa zaka, ni wawili tu target, alfuqarau wal masakin. Hawa ndio waliokusudiwa kwenye zakatul fitri. Sasa ule mwingine ukimpa naye ni fukara, sawa sawa, ni maskini, lakini si kama wale wa zaka mbea nane awamu hapa. Hapa walikusudiwa alfuqarau wal masakin. Mtume alipasiliza kwa kila mmoja aliofunga asofunga, wote watoe kusudi lile kapu la zakatul fitri lipate kuyaa, wawe ni ziwe zingi. Kama alikuwa hutoa aliofunga tu, angelikuwa kitu cha haja. Kuna wengi ambao kwamba wana umri wa chini hawayafunga, wako wawe wako ambao wana nyudhuru nyinginezo mbalimbali. Kwa hiyo hii ni muhimu tutieni akilini na tujaribu kutekeleza ili yapo. Alhamdulillah, yeye usikama yana nyaka za nyuma sikainukia, alikuwa si watu wengi watoa zakatul fitri. Alhamdulillah, sasa wengi wana hamu na wana ragba ya kutoa. Kwa hiyo ukitoa chakula umetoa, ukitoa thamani ya chakula pia umetoa. Chakula gani? Min awsati ma tutaimuna bihi ahliku, chakula cha wastani, ile ambacho kawaida nyenye kula. Lakini sasa unena cha kipimo ni siku ile ya Idi, nyenye siku ya Idi kawaida ula nini? Toa kile. Ukisema la, siku zote nyinyi mtaangalia kula chakula gani ndio cha ambacho mtakitoa. Mlango uko ni mkundufu, kuna nani nafasi ya kufanya, lakini kile ukitoa kizuri zaidi ni aula. Ule utakao kumpa pengine mwaka hiyo pezea harusini kula pishori, ukimpa naye pishori kwa una uwezo, bila shaka atafurahi zaidi, na kila akifurahi zaidi na wewe utakuwa utapata thawabu zaidi bila shaka, utakuwa umemkundua mtu kwa uzuri. La mwisho ni kuhusu lingine lolotuwekea Mtume salama, ni salatu al-Eid, kuswaliwa Eid. Swaliwa Eid, Eid ni sehemu katika kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na msikiti huu kama kawaida yetu tunajulikana sisi kwamba Eid hapa uswaliwa Chief Qadhi anapotangaza kwamba ni Eid. Na mara hii kuna uwezekano mkubwa tukashuka kitita. Yaani watu wote kuna uwezekano, usiniani kwamba ndio utakaokuwa, kuna uwezekano watu wote wakawa Eid ni siku ya Jumatano insha Allah Taala. Aqulu hadha astaghfiru Allah azima li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahimur barakat. Saa ya kuswaliwa ni saa 1:30 majira ya kazi, majira standard saa 1:30. Na alfarisi pia kutaswaliwa kiwa kuna mvua, kiwa kuna mvua, pamba roho. Amu TV, the stories behind the scenes.